zetu, umea mapesa, umea mamato, umea mishana. Lord, we are praying. And you may ask us our notes. He should bless our jobs. Mzee Dishon, come and pray for our salaries, pray for our wages, pray for our income, pray for employment, pray for us. Thank you, Lord. Na tuamini tuombe. Baba wetu aliye juu mbinguni, tumesanyikana hapa, hapa tukuhitaji maombi. Baba tunaombea kazi zetu, Baba tunaombea ajira zetu. Baba shetani yule anaingia katika kupata ajira zetu na kukendea katika jina la Yesu Kristo, apate kushindwa. Ashindwe mwongozi, ashindwe katika jina lako. Naombea kazi zetu Baba, uleta baraka. Na yale sikuomba Baba, sanya yote pamoja na utuombe. Na ni kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Let's pray because of this. You don't know what I'm giving you people. I'm giving you things that are leading you to better levels. That anointing is on you. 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 Last prayer.